Wenyeji kutoka maeneo yaliyoathirika wametoa hisia mseto kuhusiana na hatua hiyo. Rais aliamrisha kuhusishwa kwa jeshi la KDF kwenye operesheni ya kupambana na wezi wa mifugo baada ya mashambulizi na mauaji kukithiri haswa katika kaunti ya Turkana. Na nataka kushukuru Rais kwa ile vita ambaye ameonyeshana atatupigania wakati amedeclare kutakuwa na operation katika Laikipia, Baligo, Samburu na maeneo ambao majagili huaga wanajifisha. Kafyu basi ianze katika ile valley, the valley of death, badala tu ya kuingia kwa mataono na kuumiza ma innocent. Huyo president Mungu atasaidia yeye kwa sababu ametukumbuka sisi wajane, sisi watima wenye tuko hapa. Atusaidie hiyo operation, akuja anse hao watu wakuje tu kweli, hao watu wafumusike wakae.